breaking news. KCSE 2022 marking stops in Mang'u High School after teachers started strike today. Welcome to Sam TV News and please remember to subscribe. Zoezi la kusahihisha mitihani ya kidato cha nne mwaka 2022 ambalo liko kwenye harakati zake za mwisho mwisho liliweza kutatizika kwa muda baada ya walimu ambao wanahusika kwenye zoezi hilo kuweka kalamu zao chini na kususia kazi hiyo kwa madai kwamba wanafanyia kazi katika mazingira ambayo ni mabovu pamoja na kulipwa pesa kidogo kwa zoezi hilo. Walimu hao pia waliweza kulalamikia kuhusu sheria mpya zilizowekwa na Wizara ya Elimu kuhusu usahihishaji wa mitihani hiyo mnamo tarehe 10 Januari mwaka 2023. Kulingana na walimu hao ambao wanahusika kwenye usahihishaji, sheria hizo zenye Wizara ya Elimu iliweza kuwawekea kuhusu kusahihisha majibu halisi pekee ni ngumu, kwani zinawafanya zoezi hilo kwenda polepole, kitu ambacho kinawafanya kuchukua muda mwingi kinyume na walivyotarajia, huku malipo yakiwa duni. Na walimu hao walikuwa wanasaisha somo la dini, yaani Christian Religious Education kipenda CRE, kipindi mgomo huo ulipong'oa nanga. Zoezi hilo limekuwa likiendelea kwa njia laini tangia tarehe 2 Januari mwaka 2023 katika kituo cha St. Francis Mang'u Girls High School, wiki chache tu baada ya wanafunzi wa kidato cha 4 kumaliza mitihani yao ya kitaifa ya mwaka 2022. Waziri wa Elimu Bwana Ezekiel Machogu hapo awali mnamo Jumapili alikuwa amedokeza kuwa matokeo hayo ya kidato cha 4 mwaka 2022 yatotolewa kabla ya wiki hii kuweza kumalizika, kabla ya mashule kuweza kufunguliwa kwa muhula wa kwanza mnamo tarehe 23 Januari mwaka 2023. Zidi kupiga subscription na rejina matukio mengi. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.